Kwanza ni watukufu wenye udu mara tutalitenge na wanao ipati oranji lazima na societe civile ngojenda lazima mago do sengele ya isu wa ki parti oranji na la Muhammad Daoud Bouteki. Assalamu alaikum. Kama huna li basi najata ijua iti مرحبا من جي رئيس وهي بارت أورانج وزير زماني وهي انتهات. السلام عليكم. السلام. كان زادين في شاتون وسملو بان بان يا بوتو ردوبي يا شاي وكويل يا مادي هدم زجوا مادي دوا زامبا ركو جابان لسنة ستسيبي اكا هلا وراني داروائي مياتو لاني يا بشير سويدا وداني نمو فرنكو ما بارتيرن ينجاجما قبل أبو شا aide fikira ifu kama hii jangaje kana restena za fikira za tulaba na zino kutazaba sharione sarma pende press fikiria kama ni mzima hadi mzima ya zamba ukangar jona na sine reso dauna dirio nane ni ste civil jadisi le salani wakaya nsi ndio na muhimu ni wajibu kama ndo pension na listo ndio chatongeza leo rajavamu jirone ste civil na sine urashukuria wakaya rishidi radisi kivamana aone sasa fikira zao armale suala li nurune seza hatu hawa basa ya aminyoka ya ya joko tinyo kwa mba yunu ena mnafshi dari wasile wana ee parto oranja banga mjihisi wangu hindi nganyi wangu hindi che kwa sisi ama ili klasi politiki nganyi wangu hindi hawa basa aksele wanzo uji che kaba kwa oranji gasi wangu hindi ni gasi oranji yomonti nani shekano ile politiki nafikiri kama wewe uko mori ni ti wabo wakati mwingi shekano wa mtsi yuno bujwe hori ni ndo kweli bujwe kasi si orange kasi na wakati mwingi risaba kakaritsa na mvans alafu jambo ruzi sotsema abese ukana nso zamba mi tile namna hiyo kama sa mwemo mvans akonganya opposition ba ndio ndo kwenye ndo jina kwa opposition na mode fast la opposition sisi ndo ulo mano na dini e position hatu sisi la sisi ni population rwanyie population mon izo rifanyao kaya rifanyao ngo e population kwa shewe ndio maana wanao wali na joy party wa zungu yao wakati wetu muhimu wa wadini wa vunu wa mzee zile wa rais ila ni namna una kwa position rawa shewe position hatu ndio parlema hivyo yuko kwa position ya olewa sabunga wa rondo katili zabi jimeleze ni rondo endamu na sisi revolio shaba sa ni musikala limo wakisu kanza usonda marumu anroji wa mishie sha hiyo sha etafortia besi nezo posizu mroji na denamu na ya uwana rinjo juwa mweleo na rondo parti hatu wanu zivu na zivuwa rewa sisi uparini uudea sha hiti de solisio za fikira za tusi hiti lizu za fikira za hatu da zindra jara wane sute sivi izo ye le franco mazi propozi ule namna tunja nizani se fikra za hatu uparlema ye namna madhibiti watu wanao olewa tuwa mpuzadunga uwa na watu wanezi maraba menji watu kitu wedenge gavyo wana natina mishamwa Okay. Bon. SJP tina kalimala wenje za. Sha onkuaja ishukuru na mabandaro wao kando. Oh, tabasi. Mahaba mchasana. Shukra. Marhaba mjiwa, wengi watukufu wa heko mara tutalitenga juona nasi na hanza hukumu rabbal alamin.